This is your program, The Pillar. Today we have a guest, na ndio tunaenda kusikia kutoka kwake. Na alikuwa ametuelezea mpaka vile aliweza kurekodi wimbo wake, lakini sasa hatujui kutoka pale alifanya nini. Wengine na maswali ambayo iko pale, tunacha tuendelea na atatuelezea zaidi. Asante sana. Sasa mimi tumefika pale Mashale Court. Wimbo umetoka ukasikia ule wimbo haukuridhishi, ulichukua hatua gani? Nilitafuta tena studio nyingine. Okay. This time niliongea na other people. We can list help ya madugu na marafiki. Nikapata studio nyingine. Okay. Ya nikaribu, nikaimba tena hiyo wimbo. Okay, baada ya kulidu ile wimbo, sasa outcome ilikuwa inaridhisha ama ulibaki pale pale? Outcome ile ilikuwa inaridhisha, na lakini ile wimbo ikuweza kufika mbali kwa sababu ya technicalities tu za industry ya muziki, na pia because nilikuwa green, sikuwa na jota kwa market. So ingawaje ilikuwa ni wimbo mzuri, haikuenda mbali. Ni wewe hauku market ama ni kujulikana hii kuweza kujulikana? I'll say a combination of the two. Nilijaribu ku market. Lakini as I look back sahi, nadhani my marketing strategy was wanting. Okay. Yeah. Na pia sikuwa najulikana sana. Okay. Yeah. Kwa sahi unashiriki kanisa gani? Kwa sahi nashiriki na Transformers Chapel. Okay, kwa pande gani? Kwa pale Ngongo, Kadamsa Kid. Okay. Aya, sawa sawa. Sasa tunashukuru kwa sababu tunaendelea na kujua mili na mahali ambapo amefika. Messi. Nafikiri vile jina lina nitatanisha kidogo, lakini jina mzuri, taarifa hii. Asante. Sasa wacha tujue kama Messi anaolewa ama bado? Wow, Messi bado yuko single. Natafuta. Natafuta ama? Anatafutwa. Oh. Sasa mtazamaji yetu ukiwa pale nyumbani, you are still watching us on Kingdom TV Live. And the program is The Pillar. Today we have our guest Messi, and I know all your questions are answered. Na sasa tunaendelea na kumalizia kwa sababu muda wetu unaendelea na kuyoyoma, na tungependa tusikie maneno ya mwisho ya Messi, tabia na maono gani ya ministry, na anafanyia ministry yake wapi. Na najua utabarikiwa. Sasa tuendelee kumalizia tusikie Messi anafanyia ministry yake wapi. Okay, ministry yangu mwenda kwa kanisa, na pia mwenda kwa functions, naimba. Okay. Lakini sio clubs. Sasa mtazamaji wetu, tunaendelea na kumjua zaidi Messi, na tunapoendelea na kumalizia. Sasa Messi, ningetaka kujua una maono gani ya maisha? Kimuziki. Kimuziki na pia kimaisha bado. Unajua yote inapelekana pamoja. Yeah. Maono yangu ni makubwa. Hata mimi yeye na sometimes ninanishtua. Yeah. Maono yangu nataka kuwa mwanamuziki aliyebobea. Nataka kuwa international. Haya, sawa sawa. Tunashukuru sana Messi kwa sababu ya kukubali kwa pamoja nasi katika studio za Kingdom TV. Na kuna mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani na kutazama, pengine msichana kama wewe. Lakini ile hali ya maisha inaendelea na kumtatanisha. Na taka upatie maneno yako ya mwisho yenye inaweza mtia moyo na aweze kuendelea, ajue kweli kuna tumaini. Kama unanitazama na uko pale nyumbani na labda maisha ni magumu, ingawaje uko na maono, kama Lupita alivyosema kwamba your dreams are valid, what you need to do ni kwamba you keep focus,
keep your dreams and kuwa mwombaji kabisa. Usitatanishike kwamba hiyo how will your dreams be fulfilled. Ama kama watu wanakucheka, usijali, keep focus, keep praying. And then lazima uanze kuchukua baby steps towards achieving your dreams. Lazima ujiposition, kama ni mwimbaji, lazima utafute group, ama uingie kwenye choir, uanze kujiposition, kujieka in a place that watu wanaweza kukuona na pia wakusaidie ku achieve your dreams. Pia ningeongezea kwamba yule Mungu ambaye aliweka that desire ama that dream in your heart is able to accomplish it. So keep trusting in him. Thank you, Mercy, for visiting us. Thank you for being our guest today. My pleasure. We really appreciate you. Nasalimia mkifika pale nyumbani. Okay. Amen. Asante sana mtazamaji wetu ukiwa pale nyumbani, pale pahali ulipo. Tunakushukuru sana because of making this to be your program. We really value your comments. We really value even your views. And you can send SMS through this number. You can send SMS through this number. And we really appreciate you. You can also find us on Facebook, Kenya Wainato, on Twitter at Kenya Wainato. This is your program, The Pillar. Until another day, see you.